The Ministry of Water and Irrigation has come to rescue of the women and disabled in Embu County. Tuwapatie kipaumbele au priority vikundi vya kina mama, vijana na watu ambao hali zao ziko chini waweze kukabidhiwa hii miche ambayo itawasaidia kuongeza mapato yao nyumbani na vile vile itawasaidia kuwapatia afya bora kwa sababu avocado kama mnavyojua ni tunda ambalo lina manufaa sana. While distributing food to groups, leaders from various ministries insisted on agriculture as a sustainable solution to cushion the groups from hunger. Tumesambaza tanks za maji katika sehemu ambazo kuna matatizo ya maji. Kuna boozers ambazo pia tunatumia ku distribute maji katika sehemu ambazo zina matatizo ya maji kwa sasa. With the guidance of the Ministry of Agriculture, avocado seedlings will be distributed in areas with favorable weather conditions among various groups in the community. Hii miche kupitia muongozo wa wizara ya kilimo hapa Embu wataangalia maana si sehemu zote ambazo tunaweza tukapanda hii miche. Lakini ziko sehemu kama hizi za Manyata na kadhalika ambapo hali yake ya hewa ni nzuri, mvua inapatikana kwa kiasi kizuri, inaweza kupandwa huko. Last year, the Ministry of Water and Irrigation distributed 300,000 seedlings, and this year the aim is to distribute 800,000 seedlings. Natekeleza amri ya rais ambao alitoa karibu miaka mitatu iliyopita ya kuhakikisha kwamba kila parastatal inajaribu kuwajibika kuongea kusaidia wananchi kwa kusambaza miti ya matunda katika sehemu tofauti tofauti. The Embu County Commissioner urged Muslims in the region to follow government directives on COVID-19 while they continue with Ramadan prayers. Tufuate masharti vile inavyotakikana. Ile maneno ya kufuturu pamoja jioni tafadhali tusubiri. Itafika wakati corona itaenda. Hata ukitaka tuite sote tuje tule kwako. Tutakula sote sahani moja. Lakini kwa hivi sasa tusubiri tafadhali, tufuate masharti na maagizo. Ni muda tu. Hii ni upepo, hewa itapita. Aaron Kipkoech, TV47.